Kuleta Kamau Murango, the steel door. Asante mheshimiwa Getari. Mheshimiwa Rais, Naibu wa Rais, Gavana Kirinyaga, Kranchi, viongozi wote wamechaguliwa mbunge ya kitaifa na county, mawaziri, naibu waziri na wakazi wa Kirinyaga, mriega. Ngai ni mwega. Naende siothe. President, muna Deputy President, Colonel Muririkane, abo ni boto warugeire rwembo rwetagwo Naruto ni kwoya kwoya asiange ni guthimira na tuteko ina omuthi ni kanitha na president tukbingo to kaka kuina kuingira kibaro giki kwarithina kuingia katika uwanja ilikuwa shida president na ndaibu rais leo hii tumekuja maombi kama tumelindwa wakati huo tulikuwa tunafukuzwa kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Nitachukua nafasi kwanza niweze kuwatambulisha wale maseneta tuko nao siku ya leo na si wengi sana. Kwa hivyo ningeomba tusimame maseneta ili niweze kumtambulisha. Tuna seneta wa Lamu anaitwa Seneta Kamau Gedhuku, tuko naye hapa siku ya leo. Tuko na seneta wa Embu Alexander Munyi Mundige, tuko naye hapa siku ya leo. Tuko na seneta wa Nairobi anaitwa Karen Nyamu wa wetu, tuko naye siku ya leo. Na kwa hivyo nitaongea machache tu kwa sababu ya muda. Kitu ya kwanza rais ni kukukaribisha hapa na nikwambia kwamba hawa watu wanakupenda. Kuna watu wamekuwa kiongea sana eti rais na naibu wake wakija Kirinyaga tunakujanga maombi tu. Ningetaka niwajibu siku ya leo. Nimwambie sisi tulijipanga na rais kutoka mwanzo. Na kama wanjui na Kiingereza kitu ilikuwa inaitwa economic forums. Kongamano la kiuchumi. Huko ndo tulipeana kila kitu na kwa sababu tushaanza kuona matunda saa hii ndio maana tunakuja kushukuru kama venye tumeambiwa siku ya leo katika kanisa. Jambo la pili ni kusema ya kwamba rais tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambazo umetupa kama watu wa Kirinyaga. Tunajua kwamba na tunashukuru kwa dhati kwa sababu umetupatia mawaziri, umetupatia PSs, chairman wa boards na watu wengi sana including hii umefanya juzi ya Githai muko naye pale State House na Sam tukitaka kuja pia tunapiga simu moja tunaingia. Namshukuru sana mkiwa na naibu wa rais. Ningetaka niseme ya kwamba katika ile mirandi mingi imekuwa imeongelewa barabara, kuna mirandi kama ya Keverigu irrigation scheme. Tunajua pia katika ile pesa umepata kwa sababu ya nyanya utatuangalia pale. Industrial zone imetengenezwa na gavana ili wale watu wetu wanauza nyanya pia waweze kupata pesa yao pale. Na tukizingatia sana ukulima huo wa kahawa watu wameongea wengi. Na nakuhakikishia rais kwamba rigejia nafaa. Kazi yake ni kushika kichwa avumilie meno na pembe. Na sisi na kama mimi pia nikiwa chairman wa Agriculture Senate na wajumbe wote tushikirie na huku nyuma mkia, tuvumilie mateke, tuokoe wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai, wakulima wa mimea yote yenye tunakuza hapa mpaka mchele. Naibu wa rais. Naibu wa rais, mambo ya mchele, kuna parastatu inaitwa Kenya National Trade Corporation. Sauti yangu ni kama ya mbu. Yako ni kama ya sui za simba. Ukisema neno moja tu, ile mchele imebaki pale katika magara, yote itachukuliwa. Na hao watu wa Mwea pia watakuwa na kitu ya kusherekea wakiweka pesa kwa mfuko. Naibu wa rais, nitaongea kidogo kuhusu tumeongea mambo ya kahawa na rigijini sikio ukiongea jana na ni hivyo tu ndio iko. Kutoka mkulima wa kahawa wakutane na mkunywaji wa kahawa. Hapa katikati piga ndeki, nyorosha. Hao wakikutana maneno itakuwa imeisha. Niko na bill mheshimiwa rais. Rais bill 2023. Hiyo bili inakuja kutatua maneno ya mchele, Mwea, Bunyala, Kano, Mbura na sehemu zingine. Sauti yako ukiongea na Kimani Chungwa mwambie ikifika huko izisumbaishwe. Na hiyo ingine nimeona ingine ya William pia ya Senator Ambomet. Mambo itanyoroka. Lakini kuna sheria moja tu ilipitishwa hapo mbeleni rais. Ya hiyo Fiat 2013 ambayo ilisema makandamia cashew nut mpaka iende kwa mbwenyenye ndio tuweze kuuza nje. Tumeumia sana rais.
hiyo pia tuondoe, soko iwe huru, makandamia kila mtu auze mahali anataka. Nimesikia pia rais kwamba kuna watu walisema maombi hayafai, na leo sisi tukiomba amekutana mahali. Unajua hawezi kutuambia sisi tulishinda venye maombi hayafai, na tunajua venye walianguka kwa sababu walikuwa waombi. Na ningewaambia wasitufunze tambia mbaya ya kukosa kwenda kanisani na kwenda kuomba. Lakini nawaambia pia, juzi sheria imepita katika mbunge, wako na watu wao huko. Sene itaramisi mheshimiwa tulikuwa huko kupitisha, walikuwa na watu wao huko. Hatuwezi kuwa, na hata Omburu Ondinga alikuwa pale. Hatuwezi kusema rais ya kwamba hatuwezi unda IEBC. Tunataka mipaka mheshimiwa rais. Moya ni kubwa sana, inafaa kugawanywa na wengine mheshimiwa rais. Kwa hivyo mheshimiwa rais, ningewaambia hao walete mtu wanataka. Wakitaka kuleta brother zao walete, sister zao walete, hata yeye mwenyewe akuje awe chairman, na bado tutamnyorosha na maombi, kwa sababu sisi ni watu wa kuomba na kufanya kazi. Nikimalizia mheshimiwa rais, tumeumbiliwa na tunaambiwa tunafaa kusamehea maandui. Lakini ya kusamehea maandui, rais naona kama mahali sisi wa marafiki yao kuna mahali tatuweka pambaya. Kwa sababu mheshimiwa rais, unajua Biblia inasema Psalm 25 kwamba asante mheshimiwa. Tunaona ya kwamba Biblia inasema Psalm 25:5 kwamba utaandaliwa meza mbele ya ndui wako wakule wakikutazama. Sasa wewe mkiwa na ligeji Psalm 23, nimekosea kidogo, tunaendelea kusoma tu. Mkiwa na ligeji, mkisamea maandui wenu wote, na kwa sababu lazima unambii utimie, utaenda pale muandaliwe meza, na sisi ni marafiki zetu tutakuwa pale kwa laini. Halafu maandui watatafutwa, utaitwa mrade, upatikane umemsamehe. Wengine umesamehe, mmesamehe watu wote. Sasa kwa sababu unaambiwa mpaka utimie, tutaambiwa sasa kwa sababu kuwe na watanzamanzi, we murango kuja, kwa sababu namazo inaweza tazama, na wewe MP wa Kirinyaga Central kuja utazame, kwa sababu hakuna maandui. Kwa hivyo ile meza ukiandaliwa, bakisha maandui wawili watatu wakukutazama wakati utaandaliwa meza pale, ili tusije sisi marafiki yako tukuje tuwe ndio utakuwa tazamazi, na sisi ni marafiki yako. Na gavana wa Kirinyaga pia uchunge, kwa sababu huna macho ya kutazama kama sisi, lakini utaambiwa kwa sababu hao watu ni wewe kiongozi wao, kuja hapa ukue supervisor. Kwa hivyo uongeleshe rais na naibu yake, maandui kidogo sio mbaya, kwa sababu wanafanyanga upate baraka. Na ya mwisho kabisa, hii maandamano iko hapo kesho. Nadhani hawajui rais vizuri, na sisi pia hatujui vizuri rais, na Rigathi Gachagua naibu wetu wa rais. Unajua kuna mtu mjinga ndio uchemsha mawe, na anajua vizuri haya hivi. Ningetaka niwaambie kesho anapanga kuchemsha mawe haya hivi. Rais wetu ni mawe. Namba 2, nitawaambia wakidhani kwamba amerauka, watapata sisi tumekesha tukiwangojea. Wapange tu, lakini wakifika pale watatupata wapi? Na rais Mswahili usema, kimbembacho kikivunja ninafukwa mchukuzi. Hiyo ni kusema uongozi ndio hiyo kimbembacho. Kuvunja ni kile kumwagika ya kile kitu kimembembwa. Wachukuzi ni hao watu wanatuharibia. Wakati wanataharibu uongozi wako, tuanze kuvunja, ndio itakuwa rahisi kwao kuongea maovu kutuhusu. Naomba tusiwaruhusu, tukae ngumu, tukae ngangare. Mungu akubariki sana rais na naibu wa rais, na watu wa Kirinyaga wanakupenda sana, na tutaenda na wewe safari moja. Asanteni sana. Na kwa heshima na taadhima, nitachukua nafasi hii kumwalika gavana wetu Ani Mobi wa Igoro, ili aweze kuongelesha watu wake. Makofi kwa gavana.